Nimefika. Uko wapi? Sawa, nakuja. Nimeona shamba ni mzuri mzuri. Kuja, kuja. Ah, kijana, hebu kidogo. Habari yako? Nzuri sana. Mbona unaniita kijana? Sijamea ndevu ama ni nini? Ndevu zimemea kwa kichwa. Unataka ndevu za wapi tena? Wewe unataka shamba ama ndevu? Nataka shamba lakini hii mambo ya ndevu acha ishe. Oh, sawa. Unataka shamba? Nataka shamba. Lakini nilikuwa nimepata na mtu mzuri ananielezea shamba. Shamba unataka ya nini? Nataka kupanda chakula, mimea, mahindi, nyanya hivi. Okay, badala ya shamba si unikwambie mimi nauzanga chakula hivi, nauzanga mahindi, nauza vitu mzuri mzuri. Badala ya kushinda hapa ukijichokesha kulima, naweza kuuzia chakula. Na nikuulize, hizi chakula unasema ziko wapi? Naweza nataka kuziona sana. Unataka kuziona sana? Hizi chakula. Sasa hapo kuna zingine nilikuwa nataka nipande hapa mahindi. Maybe unaweza kuja 24 hours hivi. 24 hours. Kwa nini Indomie? Ati Indomie. 24 hours. Uliza hata chakula. Ah, niaje customer. Poa sana. Uliza hata, huyu nimemuuzia kiukamba mingi. Na zile kiukamba ulimaliza kweli? Zinaweza baki. Ni kweli kiukamba. Yeye zilifanya kazi. Maji. Sasa huyu customer anataka nimuuzie shamba. Mimi siuzangi shamba. Namwambia nimuuzie tu chakula vizuri na hataki. Ana pesa. Hata anaonekana tuna anaitisha ndevu. Hata ana ndevu. Anaoganga uso aje kama maembe. Ah. Hivi. Asi fiti. Ah, ni maskini hawa bana. Kumbe alikuwa amekuja na tuktuk. Tuktuk. Twende nikakuzia tu kiukamba sasa.